president. Moja mbili tatu. Asante. Bas. Asanteni sana kwa kuweza kuja chini. Wananchi wa Solai hamjambo. Solai chamgei. Solai Moriega. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa Solai mara nyingine tena. Poleni tumechelewa kidogo, imetuchukua muda ndio tufike hapa. Lakini hata na hivyo mimi nimefurahi kwamba imewezekana. Nyinyi watu wa Nakuru wote, nimesema mahali pengine, lakini wacha nirudie nikiwa hapa. Asanteni sana watu wa Solai. Tulikuja kwenu, tukaomba kura zenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi. Mimi nataka niseme asanti sana. Na nyinyi watu wa Nakuru ni watu special kwa chama ya Jubilee hapa katikati ya Kenya, kaunti ambayo imebarikiwa ya Nakuru, ndio umoja ya Wakenya ilianza. Na mimi nataka niseme asanteni sana kwenu. Hiyo barabara ya umoja na barabara ya maendeleo ya taifa la Kenya iliyoanza hapa Nakuru, hiyo ni mambo ambayo tunashikilia na tutahakikisha kwamba itafaulu. Kuna mambo ambayo tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu tulisema serikali itakayoundwa na Jubilee, Uhuru Kenyatta akiwa kiongozi wetu, ni serikali ya kusema na kutenda. Sinama hiyo, hii barabara yenu hii kutoka Bahati kule kuja hapa Kamukunji, Lower Solai hii mpaka pande mpaka iende Subukia, tuliwaambia tutawajengea, tutaweka lami. Nini mnaona tayari dalili ya hiyo maneno iko. Kiwango karibu 60% ya hiyo barabara inatembea. Mimi nilikuwa nimesema nitapitia hapa nione kwa macho ndio niweze kukaza contractor. Hii barabara tunataka in the next 1 year iwe complete. Nimeona vile vile pale mahali barabara hiyo inapita karibu na mtoni pale, naona italetea sisi matatizo. Mimi nataka wale engineers na county administration muko hapa, nataka mpeleke hiyo habari kwa county, kwa watu wa engineers waende waangalie tena mahali pale, kwa sababu inaonekana pale ikinyesha sana hiyo barabara inaweza kuingia ndani ya maji, na hatutaki hivyo kwa sababu itatuletea balaa tena. Kwa hivyo mbali na hii barabara kuna zingine nyingi ambazo tunajenga katika kaunti hii. Hapa Rongai, ile barabara ya kutoka Salga kuja mpaka Rongai town ambayo tuliahidi na Mheshimiwa Rais, hiyo barabara tumetengeneza, tumemaliza. Kuna title deeds hapa ambazo ziko tayari, tutarudi hapa ili tuweze kupatiana hizo title deeds wananchi wa sehemu hii, kama vile wananchi wa sehemu ya Kenya, sehemu zingine, kila mtu aishi kwa shamba akiwa na hati yake ya kumiliki ardhi. Si ni kweli? Vile vile mimi ningependa kusema ya kwamba mambo ya masomo, na ndio sababu mimi nimefika hapa leo. Mambo ya masomo ni mambo ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka wazazi wajue, serikali ya Kenya inatumia pesa nyingi kusomesha watoto wetu. Na ni haki ya kila mtoto wa Kenya apate kusoma. Mimi nataka niwaambie wazazi, kila mmoja wetu analipa ushuru. Na kulipa ushuru sio kwa wewe kupenda, ni lazima kila mtu alipe ushuru katika taifa letu la Kenya.
na hiyo ushuru mnalipa ndio tunatumia kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo wewe kama mzazi ujue, kama wewe unalipa ushuru kwa sababu ni lazima na mtoto wako hajaenda shuleni, wewe ndio utapata hasara. Na sisi kama serikali ya Kenya hatuwezi kukubali mtoto wowote wa Kenya akose kusoma, kwa sababu masomo ni haki ya mtoto wa Kenya. Nini mnaelewa watu ya Solai? Na ndio sababu tumefika hapa. Tumeweka pesa nyingi katika kusomesha watoto, kulipa walimu, kuhakikisha kwamba kuna madarasa. Tumeweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba kuna vitabu na mambo mengine, infrastructure. Na mbali na hiyo pesa pia tunasaidia kwa mambo ya harambe na nini, kwa sababu tunataka kupatia nafasi mzuri watoto wa taifa letu waweze kusoma. Ndio sababu mimi nimefika hapa, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sini kulipa? Niliwaahidi ya kwamba shule ya Seth Kobor, nilionda ni mliniambia maneno, nikamwambia nitawapatia kitu kidogo. Shule ingine inaitwa Solai Day. Ndio hii? Hii Solai Day. Sijui nilizungumza nikiwa wapi? Nikuwa ngambo hiyo? Nikaambiwa kuna shule inaitwa Solai Day na inahitaji msaada. Nikasema nitawapatia kitu. So leo nimekuja na hiyo barua. Sinama hiyo? Na mimi najua tumeweka pesa nyingi kwa CDF. Pesa ya CDF itakuja hapa ndio tuweze kupata nafasi ya kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kusomesha watoto wetu wa Kenya tutafanya tukiwa pamoja, tukiwa viongozi, kupitia CDF, kupitia hiyo kazi ingine yote, hiyo kazi tutafanya. Mimi vile vile nataka niseme ya kwamba kwa sababu tunaelekea mbele na kwa sababu tunataka Kenya hii yetu ibadilike, na Kenya haiwezi kubadilika kwa maneno matupu, sisi kama wana Jubilee, wakati tulikuja tukaanzisha Jubilee hapa Nakuru, tulisema Jubilee tunaianzisha ili kubadilisha mwenendo wa siasa ya Kenya. Siasa iwache kuwa siasa ya chuki na migawanyiko na ukabila. Siasa iwe ya amani, iwe ya umoja, na iwe inalenga miradi na mipango ya maendeleo, tubadilishe Kenya yetu. Na hapo ndipo Jubilee tunasimama. Hii maneno ingine mengi ni siasa duni. Kwa hivyo mimi nawauliza wanajubilii wote, ya kwamba tuwache kurudisha Kenya nyuma kwa kupeleka fitina na propaganda na porojo kwa magazeti ati Jubilee hii, Jubilee ile. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jubilee ilizaliwa kwa sababu ya maneno ya Mathayo 5:9 inayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu.